Haleluya, mwana wa Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya. Asante kwa kuwa unatufuatilia katika mafundisho haya ya Biblia. Asante Bwana Yesu, asante kwa majira haya ambayo tunazungumza pamoja na wanao. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao wanasikiliza na kutazama kipindi hiki. Ninakushukuru Mungu kwa neema yako na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati uliopita nilikuwa nazungumza kuhusu matamaa ya dhambi. Sasa kuna maswali mengi sana yakawa yameibuka hapo. Nasema, je, inakuwaje kama vile watu wamesamehewa dhambi zao? Je, mbona kama vile watu hayo mafundisho ya neema yatawapeleka watu kupotea? Biblia ipo wazi kabisa kwamba neema ndio inayotuwezesha sisi, neema ndiyo inayotuokoa sisi. Kwa ni neema pekee ambayo ina uwezo wa kutusaidia na ina uwezo wa kutuokoa. Mtu mwingine anauliza swali, anasema, sasa kama tumesamehewa dhambi, inakuwaje sasa? Mbona sasa kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu chochote? No, sio hivyo. Kwamba kwa sababu umesamehewa sio ndo nafasi ya kufanya kitu chochote ambacho unajisikia. Neema ni uwezo wa Mungu au uwezesho wa Mungu unaotuwezesha sisi kutoka kwenye giza na kuingia kwenye nuru. Hiyo ndio neema ya Kristo. Maana yake ni uwezo wake, maana yake ni uwezesho wake ambao unatutoa sisi kwenye giza kutuingiza kwenye nuru. Maana yake ni kipawa chake, ni kipawa ambacho yeye, hicho kipawa anatuwezesha sisi tuweze kutoka kwenye giza, tuweze kuwa na nuru ya Kristo. Maana yake tuweze kufikiri kama Kristo, tuweze kuwaza kama Kristo, tuwe na mawazo sawasawa na vile Mungu anavyotuwazia. Nikakwambia siku zote guilt, yani off, inakufanya utoke kwenye mpango wa Mungu. Siku zote ofu inakufanya utoke kwenye mpango wa Mungu. Ili uweze kubaki kwenye mpango wa Mungu, lazima kuna mambo fulani fulani uyajue. Kitu cha kwanza ambacho nilikuambia kwamba lazima ujue wewe umesamehewa dhambi milele. Dhambi imeondolewa. Dhambi sio shida tena. Dhambi sio tatizo. Maanake dhambi imeondolewa. Sisi tumepewa haki. Haki ya nani? Ya Kristo. Maana ya haki ni kuto kulaumika, kuto kujihukumu, kuto kujisikia, kuto kuwa na hofu juu ya dhambi. Maana yake ndio maana nikakwambia kwamba dhambi imeshakwisha kuondolewa. Dhambi sio shida tena. Kakupitisha kwenye maandiko nikakupitisha huko, nikakuelewesha, nikakwambia mwenyewe ukipata muda upate kujifunza. Maana yake imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Maana yake kadri unavyosikia mafundisho yaliyokuwa sahihi, ndivyo wewe unakuwa huru. Biblia inasema kwamba mtasikia neno na hilo neno litawaweka huru, tena huru kweli kweli. Sasa kama unataka kuwa huru kutoka kwenye giza, lazima usikilize kweli ya Mungu, lazima usikilize neema ya Mungu. Kama walimu, wachungaji, mitume, namna wanavyozidi kufundisha sheria, ndivyo
sheria wanavyozidi kuuisha ndani ya watu. Kwa nini? Alisema Paulo kwenye kitabu cha Warumi 7, lile ambalo ninalitenda, jema ninalotaka kulitenda, silitendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu la lile walilokuwa wameniambia. So kwa mfano, kwa nini alikuwa anazungumza hivyo? Alikuwa anazungumza hivyo kwa sababu kipindi yeye yupo mdogo, kwa mfano kipindi yeye yupo mdogo, ulikuwa unakaa tu vizuri, unaendelea na maisha yako freshi, hakuna kitu chochote ambacho kinakupa msukumo wa kufanya vitu vibaya. Lakini siku ambapo uliposikia usiibe, maana yake hiyo kauli ikauisha wewe kutaka kuiba, ikauisha. Kama wewe ulikuwa shule ya msingi ulivyoambiwa usiibe, maana yake asubuhi yake ukaanza kutafuta peni, ukaanza kutafuta daftari la mtu mwingine. Kwa nini? Ulivyoambiwa, maana yake hilo andiko liliuisha kile ambacho kimo ndani. Maana yake nilikuambia kwamba kama haupo ndani ya mwana wa Adamu, maana yake una asili ile ya dhambi, una asili ya dhambi. Sasa tutajifunza kidogo kuhusu namna ambavyo neema inatusaidia kuishi, Wake usema Bwana, dhambi imeondolewa, dhambi hakuna tena, dhambi imeondolewa milele. Sasa watu wanasema kwa sababu sasa dhambi imeondolewa, sasa ni nafasi. Kumbe neema ya Mungu inatuwezesha sisi. Neema ya Mungu haituwezeshi kufanya vibaya, ila neema ya Mungu inatuwezesha kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kutembea katika mapenzi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. So tutasoma katika kitabu cha Warumi 6. Kwa wale ambao walikuwa wameuliza maswali, majibu yake ndo haya hapa, kwamba je, kwa sababu neema ipo, kwa sababu dhambi imeondolewa, kwa sababu sisi hatuhesabiwi makosa, je, sasa tuishi vipi? Kumbuka hii swala litakusaidia kwamba Mungu ni roho na ibilisi ni roho. So Mungu anategemea mwili wako ili afanye mapenzi yake, na ibilisi anategemea mwili wako ili afanye mapenzi yake. Maana yake kama upo kwa Mungu, basi upo kwa ibilisi. Maana yake dunia ni mali ya mwanadamu. Maana yake unaweza ukatumiwa na Mungu, unaweza ukatumiwa na ibilisi. So wewe ndo wa kuchagua. Ndio maana Mungu ameweka chaguo, upendeleo. Ametupenda. Kwa hiyo unaweza ukachagua. Wewe ndo mwenye uamuzi wa kuchagua. So mwili wako ndo unahitajika. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kama hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake ndani yako kuna Mungu, ambaye huyo Mungu ambaye yupo ndani kwako anauendesha huo mwili wako, au hilo hema lako, au tunasema kanisa lako. Maana yake mwili wako ni kanisa. So kama mwili wako ni kanisa, maana yake Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sasa tutakupitisha hapo kwenye maandiko. Je, Biblia inasema kwamba tuseme nini basi? So tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Je, tudumu kufanya maovu ili neema iwe nyingi? 2 nasema maana yake hapana. Hapana, sio kwa sababu neema sio kibali cha kufanya uhalifu. Hapana, maana yake Biblia inakataa. So sio kwa sababu umesikia kwamba dhambi imeondolewa sasa wewe ni kwenda kufanya fujo. Hapana, sio hivyo. Kwa sababu Biblia inasema hapana. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Maana yake dhambi ya kutokuamini sisi tayari tumeshaifia. Je, hatuwezi tena kuishi na kutokuamini? Na nikakwambia
kuishi kutokuamini, maana yake hayo ni matunda ambayo yanazaliwa kutoka kwenye asili ya mwanadamu ambayo amezaliwa nayo. So unajua Ukristo sio dini. Ukristo maana yake ni kuchukua maisha ya Kristo na kuishi. Maana yake wote tunayemtazama, wote ambao tupo hapa duniani, tunamtazama role model wetu ambaye ni Yesu Kristo. Maana yake yeye ni role model wetu. Sasa tunavyosema huyu ni Mkristo, maana yake amekubaliana na Yesu. Maana yake Yesu anaishi ndani kwake. Ndio tunavyosema huyu ni Mkristo. Ukristo sio dini. Ukristo ni kupokea maisha ya Yesu na kuyaishi maisha ya Yesu. Na unavyoyaishi hayo maisha, wala using'ang'ane, usitumie nguvu nyingi sana, kwa sababu yeye atakuwezesha wewe kuishi sawa sawa na vile yeye anavyotaka. Kwa hiyo sio swala gumu wala sio swala nzito. Maana yake ni kuamua kwamba ninataka niwe Mkristo. Maana yake ninataka niishi maisha ya Kristo. Ninataka niishi maisha ya Bwana Yesu. Ndio maana ya Ukristo. Maana yake umechukua maisha yake, unayaishi sasa wewe. Na yeye ndo anakuwezesha kuyaishi hayo maisha ya Kristo. So kwa hiyo sasa nasema sio sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi. Maana yake sisi huko tumeshatoka. Hatuwezi tena kuishi katika dhambi. Anasema amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Maana yake nikakwambia dhambi inaondolewa kwa mauti. Na kwa nini inaondolewa kwa mauti? Tulirejea kwenye kitabu cha Mwanzo, kwa sababu Yesu Kristo alimwambia Adamu, mbele yako kuna miti miwili. So mti wa uzima na mti wa mauti. Maana yake mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake ni mauti. So ilimpasa Kristo aje alipe mauti. Akishalipa mauti, maana yake sisi tukimwamini yeye tunakuwa na sisi tumeshifti, tumeenda kwenye uzima. Na uzima ni nani? Na uzima ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo ndo uzima wetu. Maana yake yeye ndo anayetupa sisi uzima katika hayo maisha ya kila siku. Sasa maana yake sisi tutakuja tuone hapo mbele, tunaanza kwamba tumebatizwa katika mauti yake. So ulibatizwa wapi katika mauti yake? Maana yake siku ambayo ulimwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, maana yake ulibatizwa katika mauti yake. Lakini kama wewe ambaye hujamwamini, maana yake inatakiwa sasa umwamini ili ubatizwe katika mauti yake. So Biblia inasema kwamba basi kwa nini tulibatizwa katika mauti yake? Inasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Maana yake kitendo cha kumwamini wewe pamoja na Kristo mmekuwa mmejoin katika nini? Katika kwamba unakufa pamoja naye, unazikwa pamoja naye, unafufuka pamoja naye. Na ndio maana nikakwambia kwenye kitabu cha Wakorintho 5:17, sasa ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa nini yamekuwa mapya? Hayo yamekuwa mapya kwa sababu wewe umekufa pamoja na Kristo, umezikwa pamoja na Kristo, umefufuka pamoja na Kristo. Ndio maana ukiwa unafuatilia sana maandiko, so unajikuta kwenye vifungo fulani vyenyewe vinatoka automatically, kwa sababu nguvu za Mungu zinatembea. So sehemu yenye uzima hakuna mauti. Sehemu yenye uzima hakuna mauti. Maana yake kitendo cha Yesu Kristo kufufuka, maana yake alifufuka na uzima. So huo uzima nikakwambia mauti. So maana yake ukifanya jambo unaona alifanikiwa, maana yake hilo limekufa. Linahitaji uzima. Na linahitaji uzima wa nani? Linahitaji uzima wa Kristo.
Lakini kama unaona unafanya biashara, unafanya jambo alafu unaona aliendelei, maana yake hilo jambo lipo katika mchakato wa mauti. Unahitaji nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu au uzima wa Mungu upate kuuisha hiyo biashara, pate kuuisha kazi, pate kuuisha kile ambacho unakifanya. Kama unafuga, kama unalima, kama unafanya nini, maana yake hivyo vitu vyote vinaingia katika uzima wa Kristo. Kwa hiyo lazima wewe hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Sasa sisi sio wale wa kale ambao tulikuwepo kipindi kile. Sasa sisi tumekuwa wapya katika Kristo. Sisi ndani ya Kristo tumekuwa wapya. Kwa lazima tutembee katika upya. Nasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Sasa sisi kwa sababu tumekwisha kuunganika na Kristo, tumekwisha kuwa fellowship, maana yake roho yako na roho ya Kristo sasa zimeshakuwa kuunganishwa, zipo pamoja. Maana yake wewe unavotembea unatembea na Kristo, unavolala unalala na Kristo, unavoamka unaamka na Kristo, unavoenda kazini unaenda na Kristo, unavoenda shambani unaenda na Kristo, unavoenda wapi, kwa sababu mmeunganika, mmekuwa kitu kimoja. So 6 inasema kwamba mkijua neno hili, so mkijua neno hilo la hapo juu ambalo nimesoma, ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. So maana yake ule mwili wa kale ilipaswa kwamba usulubiwe. Maana yake usulubiwe, maana yake upigwe. Kama vile nikakwambia kwamba dhambi ya kutokuamini, Yohana Mbatizaji ndo alimwekea nani? Alimwekea Bwana Yesu. Maana yake Yesu hakuwa na kosa, itakiwa atafutiwe kosa. Kwa hiyo akatafutiwa kosa, hata kusulubiwa kwake. Bwana, mbona huyu mtu tunamuona hana hatia? Lakini anasema aende asulubiwe, apande msalabani, aende asulubiwe, huyo asulubiwe. Maana yake hakuwa na kosa. So anapelekwa kwa wafalme, kwa makuhani, kwa wafalme. Anasema mbona hatuoni kosa? Yaani tukichunguza hatuoni. Lakini ilimpasa aende ili wewe na mimi tuwe huru. So sasa sisi hatuwezi tena kutumikia hayo mambo. Hatuwezi tena kutumikia katika dhambi. Kwa sababu gani? Huko tayari tumeshatoka katika dhambi. Maana yake sasa tunakuja tunamtumikia nani? Tunamtumikia Kristo. So kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Ndio maana nikakwambia, nikakutahadharisha mapema. Nikakwambia kwa maana yeye aliyekufa, sawa? Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki. So yeye aliyekufa amehesabiwa haki, alafu haki mbali, amehesabiwa haki mbali na dhambi. Maana yake dhambi sasa ipo mbali na yeye. Maana yake yeye amehesabiwa haki. Nilikwambia kwamba haki maana yake kuto kujihukumu, kuto kujisikia kwamba au mimi nina dhambi, au mimi ni. Ndio maneno haya tunakuambia kwamba dhambi imeondolewa na hayo maneno. Nikakuwekea mfano juzi, nikakwambia mtu anaambia haya, wewe unaamini dhambi Adamu alileta, sawa? Kwa nini usiamini Yesu dhambi aliondoa? Maana ukiamini Yesu dhambi ameiondoa, wewe upo free. Sasa sijui unataka usikie message gani, sijui unataka usikie ujumbe gani ambao utakubaliana na hilo neno la Mungu, kwamba kama mtu amekufa maana yake anayo haki. Sasa dhambi ipo mbali, kule kuto kuamini kupo mbali. Maana yake hii ndio maana tunasema kwamba jinsi unavyomfundisha mtu wema wa Mungu ndivyo anavyosogea kwa Mungu. So wema wa Mungu unaokoa. Maanake kama Yesu Kristo anatuagiza tufundishe neema, maanake ameshajua kwamba ukimfundisha mtu neema, hiyo neema itamuokoa. Mmeokolewa kwa neema. Mtu yoyote asije akajisifu kwamba yeye nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi. Hakunaga hiyo, ni neema peke yake, kwa sababu neema
ndio uwezo, ndio kitu kinachoweza kuokoa. Maana yake neema ni Yesu Kristo, yeye ndo ana uwezo wa kuniokoa mimi, kukuokoa na wewe. Neema ya Mungu. Hata kama tukijaribu kufanya vipi, nikakwambia hata kama mtoto akizaliwa tukamfungia kwenye chumba alafu akakuwa umo, bado atakuwa na asili ya Adamu. Lakini sisi tumeingia kwenye mwana wa Adamu wa pili ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaishi huko. Maana yake wewe unayo haki ya Mungu, sio haki mbele za watu. Una haki ya Kristo, una haki ya Mungu. Kwa hiyo natembea katika haki ya Mungu, natembea katika haki ya Kristo. So maana yake kuna haki za aina mbili, haki ya Mungu na haki yako wewe mwenyewe. So tutakuja kujifunza siku nyingine maana ya haki. So haki ya Mungu ndo inawezesha na hiyo neema, lakini haki binafsi hiyo ni ya matendo yako. Maana matendo yako sema kwa sababu mimi nimefanya hivi, kwa sababu mimi ni hivi, kwa sababu mimi ni hivi. Maana hiyo ni haki yako binafsi. So nani sema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. So tunaamini kwamba kwa kuwa tumekufa pamoja na Kristo, tunaamini tutaishi naye. Maana yake hapa anachozungumzia ni ule uzima wa milele. So lengo la Mungu ni binadamu aishi katika uzima wa milele. Everlasting life ni maisha yale ambayo kwamba hayana ukomo, ndo lengo lake. Ndo main purpose. Tulijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu afi tena, wala mauti haitamtawala tena. So kwa sababu Yesu Kristo alifufuka, mauti haimtawali tena. Maana yake yeye ni asili ya uzima, maana yake yeye ana maisha ya milele. So maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Juzi ile nikakwambia kwenye kitabu cha Warumi 10 kwamba Yesu alikufa mara moja tu, hawezi akaja kufa tena, hawezi akaja tena kuondoa dhambi. Nini inapaswa kufanya? Inapaswa kufanya kwamba utubu. Kutubu maana yake kubadilisha namna ambavyo unafikiri. So unafikiri katika dhambi, lakini badilisha namna ya kufikiri, fikiri katika ondoleo la dhambi la milele. Maana Yesu amekufa mara moja na ameshaondoa na ameshaleta uzima na ameshaleta uponyaji na ameshaleta baraka na ameshaleta haki. Ufalme wa Mungu sasa upo, kila kitu kipo kinapatikana. Kwa maana Biblia inasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakavyokujilia. Kumbe asili ya kumjua Mungu ni mema kukujilia juu yako. Kwa lazima ujue hilo, lazima ufahamu. So mara moja kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja. Ni mara moja tu Yesu alikufa. Kwa swala la wewe unadokoa sijui uzinzi, sijui kutokuheshimu, sijui kusema uongo, sijui kuua, sijui kufanya nini, maana yake hivi vyote alilipia. Nikakwambia kwamba chagua kukaa na aliyeandika sheria au kukaa na sheria. Maana yake ni heri ukae na yule ambaye aliandika sheria, maana yake atakuwezesha kuziishi hizo sheria. Kwa lazima uyajue haya mambo vizuri ili upate kuwa huru. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kitendo cha kukosa maarifa maana yake unaangamia. Kwa hiyo Yesu amekufa mara moja. Vivyo hivyo ninyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo. Kwa lazima wewe ujihesabu kwamba umekufa kwa sababu ya ile dhambi ya kutokuamini. Uhai ulionao ni uhai wa Kristo sasa. Kwa hiyo uhai ulionao au uhai nilionao mimi ni uhai wa Kristo. Kwa nini? Kwa ile dhambi ya kutokuamini, maana yake nilikufa
sasa anaishi ndani kwangu, sio mimi kwa sababu mimi nilikufa, bali Kristo anaishi ndani kwangu. Kama vile kitabu cha Wagalatia 3 kinavyosema, kinasema kwamba sio mimi, Wagalatia 2:20, sio mimi ninaishi, bali Kristo ndani kwangu ndo anaishi. Well, lazima uyafahamu hayo, lazima uyajue, kwa sababu ya ile dhambi ya kutokuamini, maana yake wewe umekufa. Sasa anaishi ni Yesu Kristo ndani kwangu. Basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazidi tamaa zake. Kwa hiyo dhambi haitaweza kukutawala tena, kwa sababu wewe wa kale umeshazikwa, ndani yako sasa kuna mtu mwingine anaishi. So niluke hapo niende 14. Nasema 14 mstari wa 14 inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. So sasa sisi hatupo tena chini ya sheria, ila tupo chini ya neema. Tupo chini ya neema. Maana yake kama sisi tupo chini ya neema, neema inatuwezesha sisi kutembea katika mpango wa Kristo. So neema ndo inaweza kila kitu. Kwa hiyo mpendwa, tazama jinsi unavyosikiliza mambo. Maana yake kadri unavyozidi kusikiliza mambo ya ibilisi, ndivyo ibilisi anavyokuwa karibu na wewe. Na kadri unavyozidi kusikiliza mambo ya Mungu, ndivyo Mungu anavyokuwa karibu na wewe. So chagua sehemu sahihi ambayo itakujenga kiroho. Manake watu wengi wapo bize kutengeneza mwili, lakini wanasahau kutengeneza roho. So kumbuka, maisha yetu yanaanzia katika roho, katika ulimwengu wa roho. So maisha yetu tunayo survive sasa, tunaanzia katika ulimwengu wa roho. Kama tunaanzia katika ulimwengu wa roho, lazima tutembee katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usijisahau wala usisahau hayo. Ninakushukuru kwa haya mafupi, watu wengi wakawa wameniuliza maswali. Nashukuru pia kwa wale wanaonifuatilia. Asante pia kwa rafiki zangu wale wapo Kenya, Uganda, Malawi, Zambia. Nakushukuru kwa sababu ya neema ya Kristo. Nilisema hapo mwanzo, watu wengi waliniuliza maswali, wakasema sasa wewe unasema watu wanaishi dhambi, ndio nimekuonesha kwamba sio kwa sababu tupo kwenye neema sasa tujiachie kufanya vile tunavyotaka, lakini miili yetu tumwachie Yesu Kristo afanye vile yeye anavyotaka. Ninakushukuru mpendwa kwa ajili ya kunisikiliza. Bwana Mungu akubariki sana, na Mungu azidi kukukuza, na Mungu akuoneshe njia iliyokuwa sahihi. Nikutakie Jumapili njema. Bwana akulinde katika jina la Yesu. Amen.